Jina lako ni jina kuu lipitalo
Vypítalo. Vypítalo. Majina yote. Majina yote. Katika jina lako baba. Katika jina lako baba. Ikiwa siku ya saba. Ikiwa ni siku ya saba. Yako imimina mioyo yetu. Yako imimina mioyo yetu. Mbele zako Bwana. Mbele zako Bwana. Ututazame Bwana. Ututazame Bwana. Tazama nafsi zetu. Tazama nafsi zetu. Tazama hatua zetu. Tazama hatua zetu. Tazama hatima zetu. Tazama hatima zetu. Tumekukimbilia wewe Bwana. Tumekimbilia wewe Bwana. Wewe ni baba kwetu. Wewe ni baba kwetu. Tumkimbilie nani kama sio wewe? Tumkimbilie nani kama sio wewe? Gusa nafsi zetu Yehova. Gusa nafsi zetu Yehova. Gusa hatua zetu Yehova. Gusa hatua zetu Yehova. Gusa hatima zetu baba. Gusa hatima zetu baba. Hatua zetu zimenajisika Bwana. Hatua zetu zimenajisika. Hatua zetu zimenajisika Bwana. Hatua zetu zimenajisika Bwana. Vibali vyetu vimenajisika Yehova. Vibali vyetu vimenajisika Yehova. Mabaya yote uyatoe baba wa rehema. Mabaya yote uyatoe baba wa rehema. Yaliyotufunga Yehova. Yaliyotufunga Yehova. Yaliyotufunika baba. Yaliyotufunika baba. Funua vifuniko vyote. Funua vifuniko vyote. Vifuniko vilivyofunika nafsi zetu. Vifuniko vilivyofunika nafsi zetu. Roho zetu. Roho zetu. Hatua zetu. Hatua zetu. Taifa letu. Taifa letu. Mikoa yetu. Mikoa yetu. Vijiji vyetu. Vijiji vyetu. Makabila yetu. Makabila yetu. Maana Bwana. Maana Bwana. Dunia na vyote vijazavyo. Dunia na vyote vijazavyo. Ni mali yako Yehova. Ni mali yako Yehova. Yehova mweza wa yote. Yehova mweza wa yote. Jinsi Danieli. Jinsi Danieli. Alipomimina moyo wake. Alipomimina moyo wake. Akiomboleza Bwana. Akiomboleza Bwana. Katika majuma matatu Bwana. Katika majuma matatu Bwana. Nasi katika majuma haya matatu Bwana. Ufungue maisha yetu Yehova. Ufungue maisha yetu Yehova. Fungua hatua zetu baba. Fungua hatua zetu. Fungua hatima zetu baba. Fungua hatima zetu. Fungua hatua zetu Yehova. Fungua hatua zetu Yehova. Yapo mambo yaliyoshindikana Bwana. Mambo yaliyoshindikana katika maisha ya watu wako Bwana. Katika maisha ya watu wako. Katika familia zetu Bwana. Familia zetu. Wewe utazama mtu mmoja. Anayesimama na neno lako baba wa rehema. Ili upate kulitimiza baba wa rehema. Yote yanawezekana kwake yeye. Aaminie Yehova. Maana hakuna lisilowezekana kwako baba wa rehema. Maagano yote baba yaliyefunga hatua zetu na hatima zetu tunazifuta kwa damu ya Yesu. Tunang'oa mapando yote. Tunavunja madhabahu zote. Tunaharibu kazi yote ya giza. Baada ya rehema imeandikwa ya kuwa mambo mengine yawezekani mpaka kwa kufunga na kuomba baba. Ngome zote baba wa rehema zilizojengwa baba katika maisha yetu baba zianguke kwa imani baba. Maana ukasema Yehova ya kuwa mtu akiwa na imani kama punje cha haradali anaweza kuamilisha milima yote na kung'oka na kujitosa baharini. Kila mlima aliyesimama kwenye nafsi yangu, kila mlima aliyesimama kwenye roho yangu, kila mlima aliyesimama kwenye hatima yangu, ninaiamrisha kila mlima ipishe njia ya Yehova mwezi wa yote. Mapando yote baba yaliyepandwa kwenye familia yangu, yaliyepandwa kwenye hatima yangu, yaliyepandwa kwenye maisha yangu baba wa rehema ya ng'oe kwa mamlaka jina la Yesu. Na Mungu mweza wa yote, neno lako baba wa rehema lisimame Yehova mwezi wa yote, maana wewe utazama neno lako ili upate kulitimiza baba wa rehema. Jinsi Danieli baba wa rehema akatambua ya kuwa muda kutoka tumwani ulishakaribia baba wa rehema, naye akaomboleza Bwana chini ya watu wake baba. Tazama watu wetu baba wa rehema, tazama ndugu zetu baba, tazama hatima zetu Yehova, tazama mikono yetu baba, tazama hatua zetu baba, tazama hatima zetu baba, tazama uzao wetu baba, tazama karama zetu baba, karama baba rehema, karama zetu baba wa rehema, huduma zetu Mungu wetu, tunayaweza yote Yehova katika wewe tutie nguvu baba. Na baba mweza wa yote, tazama baba wa rehema nafsi zangu, tazama baba nafsi ya watu wako, tazama baba wote walioko kwenye taifa letu. Hebu nenda kwenye mbele za Bwana sasa. Hebu kila mtu mimina wako mbele za Bwana. Kama kuna sema ambao ni poja afikia, fikisha kwenye hatima yake. Hebu tuende. Yando na makama na mashatu kutone kemo na ma. Yanda bala bala bashama na mashatu na ma. Ende bebe kama na mashatu na ma. Yanda kama na mashatu na ma. Yanda bala kama na mashatu na ma. Ende kemo na mashatu na ma. Ende riara bakama na mashatu na ma. Ende baba kama na mashatu na ma. Ende bebe kemo na ma. Yanda baba kama na majehova. Ende kutone kemo na mababa. Ende bebe kemo na mashatu na ma. Ende oro kutone kemo na ma. Enda baba kama na mashambu na ma. Endo roko tole kemo na mababa. Yote anawezekana
wezekana kwake aminie baba hakuna lisilowezekana kwako Jehova enda baba kama na mashando na mama enda bebe kama na mashando na mama enda beria kama na mashando na mama enda baba kama na mashando na mama enda baba baba kama na Jehova enda baba kama na mama tazama watakatifu wako baba kwa nini mimi na mioyo yangu mbele zao baba kwa nini mimi na mioyo yangu mbele zako baba tazama nafsi zao Jehova tazama roho zao baba tazama baba tuwa zao baba katika siku ya saba baba wa rema ya maendelezo baba wa rema ya maombi ya kufunga na kuomba majuma matatu yangu na makama na mashato na mama enda baba kama na mashato na mama yenda baba kama na mashando na mama yende bebe kama na Jehova yangu na makama na mashato na mama yende bebe kama na mashando na mama yende na makama na mashando na mama yende na makama na mashando na mama yende na makama na mashando na mama ulikuwa unampenda Danieli baba sasa unapenda watu unapenda watakatifu wako wote kama ulivyompenda Danieli baba wa rema naye ukatuma malaika Gabrieli kwake ili ampelekee ujumbe wake baba akatakufunga na kuomba ya ndoa na kama na mashaka na tazama nafsi ya kila mmoja tazama roho ya kila mmoja tazama tena kila mmoja tazama nafsi ya kila mmoja yaliyeshindikana baba wa rema katika maombolezo ni mitatu haya yawezekane jengo moja leo mifungo yote mitatu makama yote ya Yeah.
kutoka kwenye
vijiji vyao ama mengine toka hata penye maeneo watu wanaokaa. Sasa watakatifu wa Bwana, Danieli yeye akaanza kukomboleza, lakini kwa ajili ya watu wake, kwa ajili ya mji wake. Maana sasa na majibu aliyepata Danieli ilikuwa ni majibu ya majuma yale 70. Ina maana Wayuda walikaa utumwani miaka 70, lakini walihitaji majuma 70 kwa ajili ya utakaso kabla hawajarudi katika kuwa na mahusiano mazuri kama walivyokuwa na Mungu. Lakini majuma 70 yaligawa katika mafungu matatu. Palikuwa na majuma 7 na majuma 62 kisha na juma moja. Ina maana ukijumlisha 62 na 7 unapata 69, ukijumlisha na moja unapata 70. So katika majuma 70 ilitakiwa ukombozi utokee katika taifa la Yuda, lakini baada ya maombi ya kufunga na kuomba majuma matatu ya Danieli, ina maana katika majuma 7 ambayo juma moja inakuwa na siku 7, siku moja kinabii inawakilisha mwaka moja. Ina maana bila shaka majuma 7 yalikuwa na siku 49, siku 49 ikiwakilisha miaka 49. Ina maana katika miaka 49 ilitakiwa ukuta wa Yerusalemu ijengwe tena, na katika majuma 7 na majuma 72, ina maana katika majuma 69 ilitakiwa Kristo apate kuzaliwa, iwe ni Yerusalemu imejengwa ukuta wake na mji ule, na hatimaye Kristo alitakiwa azaliwe pale kama hesabu inapokuwa. Lakini katika juma ya 69 mambo yaliyotakiwa kutokea kuondolewa kwa dhambi watu wale kumrudia Bwana wala hayakutimia, hawakuyatekeleza, na hatimaye Yesu alipokuja walimkataa. Na walipomkataa katika juma ya 69, ina maana bila shaka juma la 70 la Danieli haikutimia, iliwekwa pembeni, na hatimaye pakawepo na kipindi cha mpito ambao ni kipindi cha kanisa. So kwa sasa hivi tuko kwenye kipindi cha mpito ama kipindi cha kanisa. Kipindi cha kanisa ina maana ipo katikati ya juma ya 69 na juma la 70. Juma moja iliyobaki ya 70 itakuwa ni miaka 7 ile ya dhiki kuu. Sasa kinachosubiriwa ni nini? Kinachosubiriwa ili kanisa la Bwana inyakuliwe. Inaponyakuliwa kanisa, kumbuka ya kuwa tutapisha sasa nini ile juma la 70 ya Danieli ili pate kutimia. Hapo juma la 70 ni kwa ajili ya Wayahudi utakaso wao. Ni maana tulisoma kwenye kitabu cha Zakaria ile sura ya 13 na 14 ya kuwa Bwana angewapitisha kwenye tanuru ya moto, na hatimaye theluthi mbili wangepata kufanya nini? Tuliona kabisa kuangamia, na theluthi moja ndio atakaye baki. Ina maana Wayahudi watakaye kwenda katika dhiki kuu, si wote watakaye toboa pale, wengi watakufa, lakini theluthi moja watapata kukombolewa. Ina maana hao ndio Yesu atakaye rudi na watakatifu wake ambao aliwanyakua katika unyakuo, ambao ndio sisi, ambao sisi kwa sasa hivi ndio mzaituni mwitu, lakini iliyepachikwa katika shina, ile shina ambayo ni Yesu Kristo, ambayo pia ametokea katika kile kisiki cha mzaituni wa kweli ambao ni Waisraeli. Lakini kumbuka sisi tunamzalia Bwana matunda ipasao toba, lakini kwa wakati huu wa kanisa tukipata kuondoka na kupisha juma la 70. So watakatifu wa Bwana, hatuhitaji majuma 70 sisi tunayeomboleza na kufunga majuma matatu. Tunahitaji neema ya Mungu katika majuma haya matatu, ili siku zinazobaki sasa tumalize tukiwa wazima, tumalize tukiwa na afya, tumalize hatua zetu zikiwa zimenyoka, tumalize tukiwa tunayo tumaini mpya, tumalize tukiwa na hatima njema, tumalize tukiwa tunaonekana, tumalize tukiwa na afya njema. Unaweza kumaliza mwaka una afya njema, unaweza kuanza mwaka una afya njema. Ndio maana tumalize tukiwa na afya njema, tuanze mwaka mpya tukiwa na afya njema, na sio sisi tu, na watu watoto wetu, na ndugu zetu, na jamaa zetu, na wanataifa wenzetu. Nini watakatifu wa Bwana? Lazima wawepo watu wachache wanaye patana
wasimame ili Bwana apate kuwatumia wao. Watu wengi sana wanapenda kabisa mambo yakisharidika, hapo ndipo unaona watu wanaomba. Utaona watu wakitangaza mfungo wa kitaifa kwa sababu ya jali zilizokithiri, lakini kabla ya matatizo huwezi kuona mtu anatangaza nini. Watu wanakwenda na mfumo, lakini nasema kwa takatifu wa Bwana ya kuwa tusimame katika nafasi zetu kama Danieli aliposimama. Alisimama na kupitia mtu mmoja. Umeona, unaona ya kuwa Danieli, Gabrieli anamwambia kwa ewe Danieli, upendezwao na nani? Na Mungu. Lakini sasa hivi Mungu anipendi peke yangu, sasa hivi Mungu nipendwa, apenda watu, sasa hivi Mungu anapenda watu wote. Sema Mungu ananipenda. Mungu ananipenda, maana Mungu ni pendo. Kama Mungu ni pendo, anakupenda wewe, wewe ni pendo, unampenda nani? Je, unapenda maadui zako? Unapenda wanadamu wenzako? Hakuna ndugu, hakuna adui wako hata mmoja. Wote sisi ni watoto wa Nuhu, sisi ni watoto wa Lameki, sisi ni watoto wa Metusela, sisi ni watoto wa nani? Sisi ni watoto wa Enoko, sisi ni watoto wa Yaredi, sisi ni watoto wa Mahalaleli, sisi ni watoto wa Enosi, sisi ni watoto wa Kenani, sisi ni watoto wa Seti, sisi ni watoto wa nani? Mene nani? Seti, alafu watoto wa nani? Adamu. Vita vya nini? Hebu tusimame mara hii. Tunataka ndugu zetu watoboe vizuri mwaka huu. Nataka kuona ya kuwa kwenye familia zetu mabaya yasiwepo, kwenye koo zetu, kwenye taifa letu, kwenye hatima yetu. Nisikie amina kubwa. So watakatifu wa Bwana, endelea kusoma kitabu cha Danieli katika mfungo huu, maana tunafunga majuma matatu, lakini Danieli style kama alivyofunga. Watakatifu wa Bwana, ipo nguvu kwenye kufunga. Umejua, wacha nikwambie kitu kimoja. Moja kati ya njia ya afya kukaa vizuri ni kupitia kufunga. Unapofunga watakatifu wa Bwana, hata kama ulikuwa umekula sana kipindi hicho, tumbo limekuwa na vurugu mechi, bila shaka tumbo linasafishwa, linakaa vizuri sana. Jifunze kufunga kila wakati. Hakikisha majuma matatu haya unafunga pamoja nasi. Nione mtu akisema haleluya. Haleluya. Mimi ninaomba nikitimisha. Baba, nashukuru jina lako kwa ajili ya kutuwezesha Baba wa rehema, na tunapokwenda kufungua Baba, neema iliyokuwa pamoja nasi wakati wa kufungua iendelee kuwa pamoja nasi Baba. Gusa taifa letu, gusa barabara zote za angani, nchi na makusanyiko ya maji. Ajali zote tunazibatilisha, tunazifunga. Ajali za majumbani, ajali wakati wa sherehe ya Krismasi, ajali kule vijijini na kila sehemu Baba wa rehema. Baba, yaliyeshindikana yawezekane sasa, yadhirike Baba wa rehema sasa. Baba, yaliyeshindikana kudhirika katika maisha mtu huyo, yadhirike sasa Baba wa rehema. Na Baba wa rehema, waliyekuwa bado wanaumwa wapate kupona Baba, wapate kuwa hai Baba. Ninatukuza jina lako kwa ajili ya watakatifu wako Baba, wanaochukua nafasi zao kumimina mioyo yao mbele zako, ili Baba wa rehema upate kuwakumbuka na kukumbuka ndugu na jamaa zao, kukumbuka Baba taifa lao, kukumbuka Baba huduma zao, kukumbuka Baba hatima zao. Na Jehova, sifa na utukufu zikurudie wewe kwa ajili ya Baba uwezesho uliyowawezesha watakatifu wako tangu walivyoamka mpaka sasa, na jina lako lizidi kutukuza Jehova mweza wa chote. Na katika jina la yeye aliye hai, na mtu mmoja aseme amen. Basi tumefikia mwisho. Hebu